taarifa ya kwanza siku ambayo itahusiana na timu ya taifa soka Harambee Stars kukabidhiwa rasmi bendera ya taifa na Rais Uhuru Kenyatta katika hafla iliyoandaliwa kwenye ikulu ya rais. Harambee Stars wamekuwa tayari na wataelekea Ufaransa kwa ajili ya mechi za maandalizi. Kabisa. Asante. Kwa support yako kuanzia mwanzo vile ume support federation hatujakuwa any issues as long vile ume support kuanzia mwanzo, tunashukuru sana, asante sana. Ingine tulikuwa tunaomba kama unaweza kuja tu kwa game moja ile yetu, hata kama ni first match. Tunashukuru sana ni request kwetu, tunaomba tu kwa na sisi, unajua ukiwa hapo tukikuona najua hiyo ni motivation tosha, najua kila kitu itakuwa sawa kabisa tukiwa kabisa. Really yangu ni kusema tunawaombea jamani, yeah, tuweke bidii, right, because at the end of the day it's not even the winning that matters, so long as in your heart you know you did the best you could do, yeah, hiyo ndio muhimu, yeah, because you can win and you did not give effort, yeah, like even if you put effort, even if you don't win, there is satisfaction, yeah, and as we are not looking at the lazima mtu ashinde, hiyo mambo ya lazima sio kitu, lazima ni bidii, yeah, na commitment ile mtu ataweka hiyo tu, yeah, and with that eventually one day you'll get to the top, yeah. Rais Uhuru Kenyatta yuko pale, waziri wa michezo Amina Mohamed ndani, mwenyekiti wa shirikisho la soka Nick Mwenda ndani, kocha wa Harambee Stars Sebastian Minye yuko pale, amekabidhiwa nahodha yule naibu nahodha Musa bendera ile tayari kwa safari. Kaka rafiki yangu mkubwa, unasemaje? Umekosekana. Kila mmoja alikuwa ndani. Mkangai nafikiri ipo ndani pale. Na naona umetumia hekima sana ukasema rais wa nchi ipo pale na mwenyekiti wa shirikisho. Maana rais wa nchi angekuwa tungesema pia rais wa shirikisho yupo pale. Kabisa. Na nani Ahmed nitasema kitu kimoja. Ametoa kauli nzuri sana rais. Kwamba si lazima tushinde kombe. Unajua hata katika mtihani na maisha ya Mkenya lazima ndio inaisha, wanafunzi wanaiba mitihani, wanatumia njia za mkato. Lazima tushinde. Unakuta vijana wasiozidi miaka 17 wamepitisha umri kwa sababu ya lazima. Na wakati anaitoa ile bendera nimekumbuka, nafikiri alipokuwa anawapa wachezaji wetu wa shujaa wakienda mashindano ya Olimpiki, na ujumbe kama huo alikuwa nao, na wakamuomba njoo angalau siku moja. Sio unajua kulifanyika nini? Kuliandaliwa ziara, bajeti
kwamba rais alikwenda, unakumbuka Rio ile sakata iliyokuepo. Vizuri sana. Na tunaelewa ilishia wapi, lakini nafikiri naibu captain kama ulivyosema, maana wanyama sasa hivi yupo Madrid finali ya kesho, amemuomba ahudhurie angalau mechi moja. Litakuwa jambo zuri sana. Kutoa motisha. Tuseme labda mechi ya ufunguzi kuwapa tu vijana motisha na kuepo. Itakuwa jambo zuri sana Ahmed. Vijana wanaelekea Ufaransa kwa mechi za kirafiki lakini tayari Sebastian Minyee kasema kile kikosi cha mtu 30 kitapunguzwa hadi 26 kabla ya kupunguzwa hadi wachezaji 14. Naam. Wale wachezaji wengine ambao watapunguzwa kutoka hapa zile mechi zitakuwa zinashawishi za kirafiki. Nafikiri manaki saikolojia wameambiwa na wametayarishwa. Wanajua idadi 23 kwenda nao kule AFCON. Dio. Na wengine watachujwa, lakini kutajwa tu miongoni mwa wachezaji wale 30 kikosi cha awali ni fahari na kuzungumzwa kwa kiasi cha wiki mbili tatu na kwenda ikulu. Kisha kuna hizi. Unajua hata kama watatemwa baada hizi mechi za kirafiki kuna karibia tunazungumzia 250,000 kwa wachezaji wale ambao watatemwa. Alafu pia kuwepo tuna wenzao kwenye mechi za kirafiki. Unajua kwenye ile CV wasifukazi unaandika kwamba nilikuemo kwenye kikosi cha jumuisho katika kikosi kikuu na nikafanya mazoezi na wenzangu kina wanyama, kina Musa, kina Kalaba na ule uzoefu walionao. Kwa hiyo nafikiri hawataona uchungu kwamba tumetemwa kwenda AFCON. Hawataona uchungu. Na kwa kweli safari hii ya mechi za kirafiki kule Ufaransa wakati tunakwenda kucheza katika bara la Afrika Misri, unaionaje safari? Tulikuwa tunastahili kupiga kambi papa hapa Afrika ama ni vizuri kwa upande wa vifana? Ni gumzo limekuepo kwenye mitandao. Mwanzo nimeona video ameituma ndugu ye Denis Olech ule Apache kama unaofahamu akizungumzia, yeye alikuwa anaona kuna maana ya kwenda kucheza mechi za kirafiki Ufaransa na finali zipo Cairo. Alikuwa anajaribu kulinganisha hali ya hewa ilivyo kule Cairo na huku Faransa. Alikuwa anafikiri labda wangetafuta nchi ambayo kwamba hali ya hewa ina joto linaendana na, lakini mambo yalipangwa mapema, wa kujiondoa wamejiondoa, mechi zipo zitachezwa. Wasiwasi wangu ni kwamba usije ukacheza sana kwenye mechi za kirafiki ukajikwa. Wachezaji wengi umeona wanapata jeraha kabla, wengi sana. Kwa hiyo nafikiri Minya na kikosi chake ataachia mbali zile mechi za kirafiki. Kile kikosi kichakaa tayari ameshajiandaa vizuri. Anacho. Kwa hiyo si kwamba ataamua baada ya mechi za kirafiki. Wanapokwenda kule katika michuano ile mechi za kirafiki wasende kufanya maronyaronya kule wapata majeraha na labda ukachemsha ndio ukakosa nafasi. Lakini kongole kwa wote wale ambao leo wamekabidhiwa ile bendera, hatima ya mashabiki.